tata miringa miaite Noto anyu onam kariga bluge to mugul Simo bito muto giringe ebe ture ya Yega oyai tugu Oto nunse Yega oyai tugu Oto nunse Noto anyu onam kariga bluge to mugul Simo bito muto giringe ebe ture ya Oh, yeah.
najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Pam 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 pururu pam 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 pururu pam pam. Nimeahidiwa na Yesu kwamba siku nitakapomaliza mwendo wa safari hii ya wimbo na vita dhidi ya mwovu shetani, na mwisho wa yote nitapokea mwana Bwana Yesu mbinguni. Lakini bado najiuliza nitakuwa na nyota ngapi? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Pam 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 pururu pam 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 pururu pam pam. Kuna mashujaa ambao walitangulia mbele, Petro, Paulo hata Stefano, Ibrahimu, Yakobo hata Isaka. Najua siku hiyo wote nitawaona huko mbinguni, lakini bado najiuliza nitakuwa na nyota ngapi? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Pam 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 pururu pam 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 pururu pam pam. Bado nikitambo nitasikia sauti ya Yesu akija kwenye mawingu na jeshi la malaika waliomzunguka. Na ndiyo sababu ndugu yangu leo ninakupa mwaliko, lakini bado najiuliza nitakuwa na nyota ngapi? Iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu? Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo,
nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Najua kuna taji iliyoandaliwa huko mbinguni inanisubiri niingie nitakapoikamilisha hii safari. Ila jambo moja ambalo mimi bado sina uhakika nalo, nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu. Nitakuwa na nyota ngapi kwenye taji yangu.
Kabla mtoke, one of you please come and join us. One of you. Yes, thank you. Yes, this song, tumesikia ai, ai, what does it mean? Ah, thank you so much. The song means that you must be born again. Ah, thank you so much. Wow. So being born again, ndio, ai. Amen. Amen. Well, did you hear that one? Yes. Now imagine heaven. There's someone from New Life doing Nakaza Mwendo Mbinguni. And then the other one answers, "Hey!" It will be a beautiful scene in heaven, I can confirm. We thank God for all the different languages and how, you know, diverse Africa is. This is truly a beautiful session. Ah, thank you so much for tuning in. I hope you are being blessed by all the songs. The choirs have been amazing. Which choirs did we have? I can confirm that we started with the Bereans talking about the promises of God are true and men. Mm-hmm. We went ahead and had the Reapers. The Reapers actually did theirs in sign language. You see, their song was in Kalenjin, but there was a team holding the Bible and the other one was holding the spear. I think they wanted to talk about the full armor of God. It was a beautiful, beautiful piece of music. And then we had Victory. Victory, yes. doing, you see, Victory were doing the beautiful Adventist marching, asking about how many stars will be on my crown. And I believe those are now the parents of Vikanyagi, because that was the Adventist marching, very beautiful. And now we have this generation of this other marching now that we... Well, moving on. Now, we also had now the choir called Lenchani. They come from Magadi in Kenya, and they were doing a wonderful piece of music about being born again. It's so beautiful. God blessed us with so many different languages. We just want you to stay tuned, though, wherever you're watching us from, for Hope Channel Kenya or all the various YouTube channels, you are at the right place. And we want to let you know that you can still reach out to us on the call center number right there on your screen. There are people who are here ready to pray for you. I hope you were there in the morning to listen to that powerful message from Pastor Mark Finley about a crisis that is coming, and we need to prepare by reading the Word of God. So if you were blessed and you didn't get an opportunity to reach out to us, please do so. Contact us on the lines. We also welcome you to scan the QR code on your screen just to ensure that we get your decision card scanned for us, so that we are inviting you for the baptism classes. I'm told that tomorrow, for those who are physically here, there will be a baptismal class from 2:30 Kenyan time, 2:30 to around 4, yeah. For the classes to be done at the tents. So make sure that you are available for us. For you who has joined us from home, I will still remind you about the theme, because if I don't remind you about this theme, then we are not yet ready for the next choir. So we are going to remind you about the theme. So just make sure that if you joined us in the afternoon, especially if you had some avocado for lunch, so let's just try. Okay. Now you just have your hand ready. In case you are holding your iPhone, please put it aside, because it's time for the theme. Are you ready with your hand? Is your hand strong enough? Let me see your strong hand, even if you're on the screen. Are you ready? I want you to shout and tell people in your neighborhood now that there's hope for Africa. Ready? Okay. So I'm going to say hope for Africa, and you're going to answer. Hope for today, tomorrow, and forever. And then you finish with that smile, banana smile. Eh? Yes. Okay, let's try. Hope for Africa. Hope for today, tomorrow, and forever. And then the smile. Amazing. I hope the cameras captured them. You're looking so beautiful with those smiles. Keep smiling for the Lord. And now we want to welcome the Christ envoys from Oyugis to give the next presentation. We still have the 4 o'clock Kenyan time session with Pastor Mark Finley. And also the health speaker. And the family life speaker. Family life speaker. You don't want to miss that. It's coming up at 4 p.m. Stay tuned. All right. Ingawa shida za dunia zaniandama, magonjwa ya kila aina, maradhi ya
kitanani ninapadiri Mungu hamna yanitia na kuniweka chini lakini imani ninayo kuwa simbali na yatakoma yatakoma Yesu mkozi wangu amenihaidi kuwa hivi karibu hata nichukue niende kwa atakuja na utukufu wake na kila jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha. Leo hii naweza kuwa ngumu shidani matatizo yasiyopunguka ya kukumba huku na kule la kuamini ni kuwa yawe mazuri au mabaya yote yana mwisho rafiki wetu Yesu yu njiani aja rafiki wetu Yesu yu njiani aja na kikomo cha haya kitafika atakuchukua kila jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha atakuja na utukufu wake na kila jicho litamuona mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha. Chukua kwa utukufu wake na kila jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha atakuja na utukufu jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na mama mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha atakuja na utukufu wake na kila jicho litamuona hata wala mchoma watamuona na wala mkemea watamuona ni furaha kwa watakatifu watasema huyu ndiye mwokozi tulikuwa tukimsubiri itakuwa miraha. Thank you.
pambazuko, pambazuko, siku mpya yaja. Amkeni enyi wateule, mfalme wetu yuaja upesi. Dalili za kuja kwake ni wazi, o mwokozi anarudi. Pambazuko, pambazuko, siku mpya yaja. Amkeni enyi wateule, mfalme wetu yuaja upesi. Dalili za kuja kwake ni wazi, o mwokozi anarudi. Si huzuni ke safarini, changamkeni Yesu yuaja. Imbeni nyimbo zenye furaha, enyi wateule wake Bwana. Kuna dalili za kupambazuka, asubuhi sasa karibu. Tunaona nuru ya asubuhi, wokovu wetu ukaribu. Usihuzunike safarini, changamkeni Yesu yuaja. Imbeni nyimbo zenye furaha, enyi wateule wake Bwana. Kuna dalili za kupambazuka, asubuhi sasa karibu. Tunaona nuru ya asubuhi, wokovu wetu ukaribu. Hakika siku mpya yaja, tangazeni kwa kila taifa. Mfalme wetu yuaja upesi, watu wote wapate kufahamu, o mwokozi anarudi. Ni hakika siku mpya yaja, tangazeni kwa kila taifa. Mfalme wetu yuaja upesi, watu wote wapate kufahamu, o mwokozi anarudi. Usihuzunike safarini, changamkeni Yesu yuaja. Imbeni nyimbo zenye furaha, enyi wateule wake Bwana. Kuna dalili za kupambazuka, asubuhi sasa karibu. Tunaona nuru ya asubuhi, wokovu wetu ukaribu. Usihuzunike safarini, changamkeni Yesu yuaja. Imbeni nyimbo zenye furaha, enyi wateule wake Bwana. Kuna dalili za kupambazuka, asubuhi sasa karibu. Tunaona nuru ya asubuhi, wokovu wetu ukaribu. Subuhi, wokovu wetu ukaribu.
Msihuzunike safarini, changamkeni Yesu yuaja. Imbeni nyimbo zenye furaha, enyi wateule wake Bwana. Kuna dalili za kupambazuka, asubuhi sasa karibu. Tunaona nuru ya asubuhi, wokovu wetu karibu. Wanapokuwa safarini.
And then you transpose Jerusalem. I love it. My heart has been so warmed by that music. Yes, I was just looking forward to heaven. Oh my goodness, how will it be in heaven? Living with Jesus. And we're going to sing and sing forevermore. You better be there. I will be next to you there. You just after your husband. Now, we want to thank you who has just joined us this afternoon. We are very excited. We are coming to you live from the New Life SDA Church, Fifth Ngong Avenue, Nairobi, Kenya. We are going to enjoy the next set of music in a short while. Oh, yes. We are just taking a very short break from the music. So you don't need to leave. You need to stand by because the evening program will officially begin at 4 p.m. So please, we're going to have more music there, and we're also going to have the speakers presenting messages of hope. It's going to be a wonderful time. Do not go away. And we want to invite you to share your feedback on the platforms wherever you've joined us from. Let's hear what you have to say. Will you be at Jerusalem? Just touch your neighbor. Hey, just ask your neighbor, hi neighbor. Look hi, at them neighbor. In the eyes. Look at them in the eyes and say, hi neighbor. Hi, neighbor. Will you be in Jerusalem? Will you be in Jerusalem? What have they answered? Then give them a high five and tell them, see you there. See you there. See you there. See you there. We're now going to invite Miriam for the prayer, even as we wind up the first part. God Amen. Bless you. Amen. Amen. Man, let's all turn to song number 604. We know not the hour, but we sure know that he will come. Where is my hymnal? 604. We know not the hour of the Master's appearing, yet signs all foretell that the moment is nearing. When he shall return, 'tis a promise most cheering, but we know not the hour. He will come, let us watch and be ready. He will come, hallelujah, hallelujah. He will come in the clouds of his Father's bright glory, but we know not the hour. There's light for the wise who are seeking salvation. There's truth in the book of the Lord's revelation. Each prophecy points to
His Father's bright glory, but we know not the hour. We'll watch and we'll pray with our lamps trimmed and burning. We'll work and we'll wait till the Master's returning. We'll sing and rejoice every morning. Face to see and know.
to face with my Redeemer, Jesus Christ who died for sin. Face to face shall I behold him from beyond the starry sky. Face to face in all his glory, I shall see him by and by. Amen. 207. It may be at morn, it may be at noonday, it may be in the evening, that the Lord will come.
it's a blessing it will be when you see the Lord come down through the clouds on that day. What a blessing. What a blessing. What a blessing. We praise God and we cannot wait to see him come through the clouds, right? How many are waiting to see our Lord Jesus come through the clouds? You say, oh Lord Jesus, how long? How long? Even as we wait for him, let us get ready. Let us get ready for his soon coming. Amen. Shall we gather at the river? Four thirty-two. Yes. And when we get to the chorus, let us emphasize the yes. Yes, we'll gather at the river. 432 in our SDA hymnals. The river that flows by the throne of God.
Sodoma na Gomora walipata fursa, wokovu ulifika malangoni mwao. Hawakutumia vizuri muda wao, hawakupona, waliangamia. Kwa sababu wokovu wao ulizidi, hawakujali sauti ikiwasihi. Ndipo ghadhabu ilipo waangukia, hawakupona, waliangamia. Walipokaidi sauti ya Mungu wao, hawakupona wote. Sodoma na Gomora walipata fursa, wokovu ulifika malangoni mwao. Hawakutumia vizuri muda wao, hawakupona, waliangamia. Kwa sababu wokovu wao ulizidi, hawakujali sauti ikiwasihi. Ndipo ghadhabu ilipo waangukia, hawakupona, waliangamia. Ni sauti ya Mungu wao, hawakupona wote. Walipokaidi sauti ya Mungu wao, hawakupona wote. Dhambi ni upofu, dhambi ni utumwa. Atendaye dhambi hajali maonyo. Ilivyokuwa Sodoma Gomora, walikijaza kikombe cha maovu. Hawakupona, waliangamia. Kwa sababu ya maovu yao mengi, hawakupona, waliangamia. Kwa kukaidi wito wa Mungu, kizazi chetu kama Sodoma, tutaponaje bila toba? Dhambi ni upofu, dhambi ni utumwa. Atendaye dhambi hajali maonyo. Ilivyokuwa Sodoma Gomora, walikijaza kikombe cha maovu. Hawakupona, waliangamia. Kwa sababu ya maovu yao mengi, hawakupona, waliangamia. Kwa kukaidi wito wa Mungu, kizazi chetu kama Sodoma, tutaponaje bila toba? Kizazi chetu nacho hakiko salama, ndoa za jinsia moja ni tishio. Dhuluma, umwagaji damu vya kithiri, Mungu hatari adhibu dunia. Rehema ingalipo watu hawajali, wokovu ungalipo hawaupokei. Kama Sodoma hukumu iko jirani, wenye kiburi wataangamia. Dunia yawaya tena yalemewa, karibu ianguke. Kizazi chetu nacho hakiko salama, ndoa za jinsia moja ni tishio. Dhuluma, umwagaji damu vya kithiri, Mungu hatari adhibu dunia. Rehema ingalipo watu hawajali, wokovu ungalipo hawaupokei. Kama Sodoma hukumu iko jirani,
wenye kiburi wataangamia. Dunia yawaya tena yalemewa, karibu ianguke. Dunia yawaya tena yalemewa, karibu ianguke. Dhamini upofu, dhamini utumwa, atendae dhambi hajali maonyo. Ilivyokuwa Sodoma Gomora, walikijaza kikombe cha maovu. Hawakupona, waliangamia kwa sababu ya maovu yao mengi. Hawakupona, waliangamia kwa kukaidi wito wa Mungu. Kizazi chetu kama Sodoma, tutaponaje bila toba? Dhambini upofu, dhambini utumwa, atendae dhambi hajali maonyo. Ilivyokuwa Sodoma Gomora, walikijaza kikombe cha maovu. Hawakupona, waliangamia kwa sababu ya maovu yao mengi. Hawakupona, waliangamia kwa kukaidi wito wa Mungu. Kizazi chetu kama Sodoma, tutaponaje bila toba? Dhambini upofu, dhambini utumwa, atendae dhambi hajali maonyo. Ilivyokuwa Sodoma Gomora, walikijaza kikombe cha maovu. Hawakupona, waliangamia kwa sababu ya maovu yao mengi. Hawakupona, waliangamia kwa kukaidi wito wa Mungu. Kizazi chetu kama Sodoma, tutaponaje bila toba? Welcome to day 8 of the Hope for Africa Net event, coming to you live from the New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue, Nairobi, Kenya. My name is Kelvin Okari and I am Caroline Okoth. Thank you for tuning. I hope you are there for the music session in the afternoon. And I also hope you are there for the divine session in the morning, where we heard from Pastor Mark Finley reminding us about the times that we're living in and how we need to prepare for the crisis ahead by studying the Word of God. Indeed, we welcome you from wherever you're joining us. I'm sure some of you have just joined us on television, some on the YouTube channels, some on the different sites that have been set up. Oh, yes. We welcome you and we are excited to have you on board in all the possible languages that the different translators. Yes, the Luganda, translations. Kinyarwanda. Kenyan languages. Kenyan languages, Kiswahili. Okay, I was about to say Tanzania language. Yes, and Kiswahili and Amharic, all those possible languages on the ECD YouTube channel. Please make sure you can catch the translations so that you don't miss anything that is going on at the New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue, Nairobi, Kenya. We have so much for you today. We have the health speaker who's actually coming up as the first speaker today, who's going to be talking about something very important that you and I need, so you do not want to miss out her session on lifestyle, habits of life. And after the speaker does the health session, we're going to have family life. They say that family is the heartbeat of the nation. Oh, yes. And when the devil wants to attack the church, the country, he starts with the family. So family is very, very important.
While we were back set, you said you had a story for me. Let me tell you, there's power in prayer. Uh-huh. And during my young days at the Kenhart SDA Church. Young days? Yeah, young days when I was a pathfinder. Okay. We were told about the power of prayer. That is what I'm going to leave you with. We were told about this person who had a horse. Eh? And whenever he rode the horse, he was told to say hallelujah, and the horse increases speed. And whenever he says amen, the horse stops. So this guy went for a journey and said hallelujah, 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 hallelujah. And the horse kept on adding some speed downhill until it got near a cliff. He couldn't remember what to say. So he tried to say stop. It did not stop. It was, hey, where? I said stop. It did not stop. Then he decided to pray unto God so that he can just have his life complete. And he said, God, I leave my life in your hands because in you I will dwell. And if you allow me to rest at this time, I look forward to your second coming. In Jesus' name we pray. Amen. And the horse stopped. Power of prayer. We thank God. So stay tuned. Call, reach us out on the call center numbers there if you need baptism, if you just want to someone to talk to about the burdens that you have. This is your time. We are here for you. And I pray that you will stay tuned. Enjoy the rest of the program. Kweli maombi ya imani kwa Yesu yanaweza kutenda makuu. Na ukilitaja wakati wa shida, hakika atakusaidia. Nguvu za mbingu Bwana uzifungua zije chini, tena zikiwa tayari kuondoa shida zako zote. Zikiwa tayari kuondoa shida zako zote. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Sisi ni mboni ya jicho lake, masaa yote 24 daima yeye hutuzunguka. Upendo wake hauwezi pimika kwa vyovyote, hivyo usije ogopa kumuita wakati wowote. Hivyo usije ogopa kumuita wakati wowote. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza.
Bwana Yesu anasema kwa huzuni, sio kwamba yeye hasikii. Maombi tunayo yapeleka kwake, shida zetu zote hazijua. Ila ni dhambi ambazo twazitenda kila siku, ndizo zinazuia maombi yetu yasifike kwake. Ndizo zinazuia maombi yetu yasifike kwake. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Unene na Bwana siku zote, muwasiliane, ufanye maombi, mtaje Yesu shida zako. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Jambo moja hakika, yuko tayari kukusikiza. Bye.
Again, to help us with the translation. Yes. Yes, please. What is this song about? Ah, thank you so much. Happy Sabbath. Happy day. The song talks about Isaiah 6:8, that who will go and preach this gospel to all over the world. And Isaiah said, I will go. Oh, and I want to ask something about the attire. What inspires the attire, the way you dress? What inspires it? Happy Sabbath. And happy day. Happy it moderates the song and keep the song live and call so many souls to come to Jesus. Amen. Amen. Thank you so very much for that wonderful music. Hello, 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 hello. You are yogi. it's interesting. We thank God for the cultures. We thank God for the different languages, different ways that we can sing. I mean, that song is powerful. Who yes. will go? And I will go. And you can imagine how heaven will be with them doing hello, hello. And then it will be very beautiful in heaven, because heaven will be I don't think amazing. Those languages will be there. They will be.
Well, thank you so much for staying tuned. We just want to remind you what is coming up. We still have more music from different choirs. Which choirs? There should be the Bereans that are coming up. After the Bereans, we'll have the Reapers. After the Reapers, we'll have Moi Airbase. You know, Moi Airbase are those ones who fly planes for the army. Oh, they're Moi the Airbase. Ones who... They are now singing. Imagine singing and they are pilots. And then you refuse to sing. Well, we thank God. And even after the music segment, we're going to have a special message just for you. And it's about your lifestyle. You do not want to miss that segment by Mrs. Finley. So you need to stay tuned. And indeed, we want to appreciate those who have just joined us. I saw there's two CBN YouTube channel also that has also been broadcasting. Oh, yes. The ECD YouTube channel is the one that is broadcasting in Amharic, in Arabic, in Luganda, in Kinyarwanda, in all these possible Kirundi languages, and of course Kiswahili, Chambilecho Wahenga, all those languages coming through the YouTube channel for the ECD. And we also want to remind you that we have a call center. And you know, at the call center, they will receive your calls, read your messages, respond to you. If you need counseling, we have counselors ready to attend to you. If you need prayer, we have a prayer team ready to listen to you and pray with you. So please reach out to us on those numbers on your screen. And we now want to welcome before us the Bereans, followed by the Reapers and Moi Airbase on that music session. Welcome. Thank you. I'm
Timuna. Kwako unaita
nahitaji uongozi wako. Safari ni kuna milima mabonde, peke yangu siwezi. Uliye na nguvu, Mungu wa rehema, tumaini langu ni kwako. Unaitawala mwenye mamlaka, unilinde nivuke. Rafiki mwema ni Yesu peke, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Nakaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara. Rafiki mwema ni Yesu peke, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Nakaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara. Majaribu ni mengi njiani, uwe karibu nami Bwana. Nahitaji uongozi wako, hata nivuke Yordani. Kuna giza nene duniani, mwenye wami changanyikiwa. Sitaki kukosa kuingia mji mpya Yerusalemu. Niutazamapo ulimwengu, hakika kuna hofu pia mashaka. Vita ni vikali kote duniani, pasipo Bwana Yesu hatuwezi. Wasafiri hebu tukazeni mwendo, tukimtegemea Bwana Yesu. Tumaini letu lote liwe kwake, msaada ulio imara. Rafiki mwema ni Yesu peke, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Nakaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara. Rafiki mwema ni Yesu peke, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Nakaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara. Rafiki mwema ni Yesu peke, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Nakaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara. I'll go where you want me to go. Let us make this commitment to our God and ask Him to lead us so we can follow Him wherever He leads. Sing, church. It may not be that the mountains cry or over the stormy sea. It may not be that the waters front. My Lord, we have need of Thee. But if a still small voice He calls to parts I do not know,
a dear Lord with his hand in mine. I'll go where you want me to go. I'll go where you want me to go, dear Lord, or mountain or plain or sea. I'll say what you want me to say. Want me to be. Perhaps today the loving words with Jesus would help me speak. There may be now in the paths of sin someone whom I should see. Oh, Savior, if thou wilt be my guide, though dark and shall echo the message sweet. I'll say what you want me to say. I'll go where you want me to go, dear Lord, on mountain or plain or sea. I'll say what you want me to say, dear Lord. I'll be what you want me to be. Be upstanding for the doxology. Let's turn to 253. Now that we're standing, 253, song 253, please. Turn to your hymn books, 253. There is no other name like Jesus. We'll sing the first, the second, and the third stanza. There's no other name like Jesus. He's the dearest name we know. He's an angel's joy in heaven. He's a Christian's joy below. Sweet name, sweet name, dear name, dear name. There's no other name like Jesus. Sweet name, sweet name.
wakiimba mimi niwe Nipe Biblia neno
litokalo kinywani mwa Mungu. Niko hivi kwa sababu ya neno, neno la Mungu. Neno la Mungu ni nuru imulikayo gizani. Neno ni mwanga wa njia yangu, uniongoza nisijikwae. Nipe Biblia, neno litokalo kinywani mwa Mungu. Naipenda Biblia yangu, chuo cha mbinguni. Uipende Biblia yangu, itengene muda. Tazama mwavu alivyo faulu, wewe utingwe usipate muda. Hata kidogo kusoma neno, tureje chuoni mwake Mungu. Katika Biblia Mungu hunena na roho zetu. Umo chuoni taa zetu zitajazwa mafuta tele. Naipenda Biblia yangu, chuo cha mbinguni. Uipende Biblia yangu, itengene muda. Tazama mwavu alivyo faulu, wewe utingwe usipate muda. Hata kidogo kusoma neno, tureje chuoni mwake Mungu. Chuoni taa zetu zitajazwa mafuta tele. Twaweza kusoma gazeti kurasa zake zote tusisinzie. Twaweza tazama mikanda na picha za hadithi tusisinzie. Adui ajua ndani ya Biblia kuna hazina za kiroho. Watoto wa Mungu tuamke, tuzitwae Biblia zetu. Napenda Biblia yangu, ipende Biblia yako. Tutenge muda tusome, tuyarudie mapito ya kale. Neno la Mungu tulisome, neno linaonya la badilisha. Siku kwa siku soma maandiko. Twaweza kusoma gazeti kurasa zake zote tusisinzie. Twaweza tazama mikanda na picha za hadithi tusisinzie. Adui ajua ndani ya Biblia kuna hazina za kiroho. Watoto wa Mungu tuamke, tuzitwae Biblia zetu. Napenda Biblia yangu, ipende Biblia yako. Tutenge muda tusome, tuyarudie mapito ya kale. Neno la Mungu tulisome, neno linaonya la badilisha. Siku kwa siku soma maandiko. Kiroho ukatika neno, macho yatafunguliwa tusomapo neno. Akili zetu zimeshikiliwa nazo hadithi pia maigizo. Zipinde hila za kimovu, Biblia tu iwe mwalimu wako. Yatafakari matendo makuu vizuri vya fundisha namna ya kushinda dhambi. Utajiri wa kiroho ukatika neno, macho yatafunguliwa tusomapo neno. Akili zetu zimeshikiliwa nazo hadithi pia maigizo. Zipinde hila za kimovu, Biblia tu iwe mwalimu wako. Yatafakari
vizuri vyafundisha namna ya kushinda dhambi. Twaweza kusoma gazeti kurasa zake zote tusisinzie. Twaweza tazama mikanda na picha za hadithi tusisinzie. Adui ajua ndani ya Biblia kuna hazina za kiroho. Watoto wa Mungu tuamke, tuzitwae Biblia zetu. Napenda Biblia yangu, ipende Biblia yako. Tutenge muda tusome, tuyarudie mapito ya kale. Neno la Mungu tulisome, neno linaonya la badilisha. Siku kwa siku soma maandiko. Tuweza kusoma gazeti kurasa zake zote tusisinzie. Tuweza tazama mikanda na picha za hadithi tusisinzie. Adui ajua ndani ya Biblia kuna hazina za kiroho. Watoto wa Mungu tuamke, tuzitwae Biblia zetu. Napenda Biblia yangu, ipende Biblia yako. Tutenge muda tusome, tuyarudie mapito ya kale. Neno la Mungu tulisome, neno linaonya la badilisha. Siku kwa siku soma maandiko. Lengo waru kli polo
omanyiwe mino watch, watch amalo kineni ensani kareba yesu majawar maromo gijoricho kendo okode uricho ngato kataricho kwa karembo orwake kakahi okode umachonka viurune yesu ebeneza magolo richona kawono loko nyinga makbada mudisien na yo viurune yesu ebeneza magolo richona kawono loko nyinga makbada mudisien na yo kareba yesu majawar maromo gijo richo kendo okode uricho ngato kataricho kwa karemo warake kakahi okode umachonka viurune yesu ebeneza magolo richo na kawono loko nyinga makbada mudisien na yo viurune yesu ebeneza Chona kawono loko nyinga makbada mudisien na yo kareba yesu majawar maromo gijo richo kendo okode uricho ngato kataricho kwa karembo warake kakahi okode umachonka viurune yesu ebeneza magolo richo na kawono loko nyinga makbada mudisien na yo viurune yesu ebeneza magolo richo na kawono loko nyinga makbada mudisien na yo kareba yesu majawar maromo gijo richo kendo okode uricho ngato kataricho kwa karembo orwake kakahi okode umachonka viurune yesu ebeneza magolo richo na kawono loko nyinga makbada mudisien na yo viurune yesu ebeneza magolo richo na kawono loko nyinga makbada mudisien na yo amtwae mkewe Uria.
Yonathani kamwendea Daudi, kamwambia sikia mfalme, kuna tajiri kamnyang'anya maskini kondoo wake mmoja. Daudi akakasirika, akasema ni nani huyo amefanya uovu huo? Hakika anastahili kifo. Ndipo Nathani kamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe, ni wewe. Ndipo Nathani kamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe, ni wewe. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie. Je, ni wewe utakayesema kama Daudi alivyomwambia Nathani, na kumbe dhambi ni yake mwenyewe? Je, ni wewe utakayetanguliza hukumu mbele kuliko rehema? Bwana atuhurumie.
hope is found in Jesus, author of our faith. Cause my heart to be in Him and set by His grace. We know His coming from on high is ever near. Hope for every nation, the gospel of the Lord. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. To share the word of God, and this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. And the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa.